nigimuch kogon kap kirwa ngatutiet nebo kelvan sibitalit agenge nemiten ganasetab Nakuru chepkondok cheito million agenge en pokol agenge ak sitini agot konoton koimuch komonge ofisano en kibagenge inoton po NHIF agot tetiange en kit nekamwa kole en kuni kotesetai kokwautik chebo kiyapta tetutik choton chekomiten en tuget nebo konyoiset nebo NHIF kotokyigei tuget nelenoton nebo social health insurance fund noton ko SHIFA en nekamwa kole yeiwonge tetutik chebo kiyapta tetutik tugul chebo konyoiset koba SHIFA kibendi kegusti ngong tetutik tugul cheboto libanetab sipitali noton million pokol agenge ak sitini. Na wanaofanya kazi kwa serikali wamechukua mwito wa kutoheshimu court orders na wakasahau hizo ofisi zenye wako za serikali wanalipwa mshahara na taxpayers money. Na sisi kama wanabunge, mimi kama president wa bunge, nimeamua operation kutoa mall kwa serikali. Siku hizi court orders zimekuwa ni kama karatasi. Court orders zimekuwa haziwezi heshimiwa na mtu wowote. Tunam request president wetu Mheshimiwa Ruto achukua hatua iwezekanavyo iwe funzo kwa wengine wale ambao hawataki kutii sheria. Tumeona wanaofanya kazi kwa serikali wamechukua mwito wa kutoheshimu court orders.